Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio hasa katika taifa la Tanzania. Hatimaye serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imejuta na kuinamia wazungu ili kuwakabidhi misaada kwa sababu wamelemewa. Baada ya Samia Suluhu Hassan kusema who are you, Umoja wa Mataifa ukachukua hatua kali za kuwanyima misaada. Sasa wameanza kupembeleza na kuwainamia ili kuwakabidhi misaada ili kuinua uchumi wa taifa la Tanzania. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kuuliza swali tu na unijibu kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Ombi lako ni lipi kwa Umoja wa Mataifa wamsamehe Rais Samia Suluhu Hassan na kumkabidhi misaada ambayo walisimamisha, ama wasimsamehe na wamunyime misaada nchini Tanzania? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Ombi lako ni lipi kwa Umoja wa Mataifa umsamehe Rais Samia Suluhu Hassan na kumkabidhi misaada, ama wamunyime? Niandikie hapa chini. Vile unavyotazama hewani, chapisho hili ni wazi linasema ya kwamba kile ambacho kinaendelea sasa hivi, Tanzania yaanza mazungumzo na EU kurejesha misaada. Yaani sasa Tanzania imeweka jitihada za kuhakikisha kwamba wamepembeleza vya kutosha ili waweze kukabidhi Tanzania misaada. Gazeti hili likaendelea kusema ya kwamba serikali ya Tanzania imezindua jitihada za kidiplomasia kushawishi Umoja wa Ulaya kuondoa zuio la misaada ya kimaendeleo yenye thamani ya euro milioni 156, takriban shilingi bilioni 400. Misaada hiyo ilisitishwa mnamo Novemba mwaka jana 2025 kufuatia hatua ya EU kueleza wasiwasi wake juu ya hali ya haki za binadamu na kudorora kwa misingi ya kidiplomasia nchini baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka jana. Ripoti kutoka kwa tovuti ya The East Africa ya tarehe 3 Februari 2026 zinaeleza kuwa waziri wa mambo ya nje Mahamoud Thabit Kombo amefanya safari nchini Ubelgiji kwa ajili ya mazungumzo na viongozi waandamizi wa EU. Katika ziara hiyo, waziri Kombo amekutana na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais na Umoja wa Ulaya, makamu wa rais wa Bunge la Ulaya Jonas Omaje. Lengo kuu la mazungumzo hayo ni kupunguza mvutano wa kidiplomasia uliopo, kujenga upya uhusiano wa kirafiki na ushirikiano baina ya Tanzania na Umoja wa Ulaya. Kabla nizame kuundana, shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya like ili kutukabidhi support yako wakati unapoendelea kutazama hii kanda. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe. Sasa penye imefika, Samia Suluhu Hassan yeye ndiye aliweza kuanzisha haya yote ambayo yaliweza kusababisha Bunge la Ulaya kusimamisha kutuma misaada nchini Tanzania. Wakati Samia Suluhu Hassan alikuwa anazungumzia wazee kule Dar es Salaam, aliweza kuambia wazungu haswa bunge hili la Ulaya kwamba who are you, mnapotuambia ni kipi ambacho tunastahili kukifanya hapa Tanzania. Yaani akajipiga kifua akasema ya kwamba Tanzania inaweza kuendelea na kunogesha uchumi pasipokuwa na usaidizi wa wazungu ama hela zile ambazo zinatumwa katika taifa la Tanzania kama misaada. Baadaye Tanzania imeanza kupitia changamoto za hapa na pale. Sasa tumesikia wameanzisha mchakato wa kupembeleza misaada ianze kutumwa katika taifa la Tanzania baada ya bunge lile la Umoja wa Ulaya kusema ya kwamba hawawezi kufadhili.
udhalimu ambao unaonekana katika taifa la Tanzania. Hii ni baada ya maandamano kushuhudiwa, maafa kushuhudiwa, ukosefu wa miili ya wale ambao waliangamia katika maandamano yaliyofanyika katika taifa la Tanzania, na baada ya watu ama wanasiasa kutoka mrengo upinzani kuteswa, wengine kufungiwa gerezani zaidi ya miezi 9 sasa kama Tundu Lissu. Nakumbuka vizuri Umoja wa Ulaya ama bunge la Ulaya liliweza kutoa agizo kubwa kwa Samia Suluhu Hassan kwamba waweze kumwachilia Tundu Lissu mara moja pasipokuwa na sharti lolote, lakini kufikia sasa wanaendelea kumzuia. Huenda hata kama wameanzisha mchakato wa kupembeleza misaada kurejeshwa nchini Tanzania, sharti lazima liwe liwalo na liwe wamwachilie Tundu Lissu, vile walikwisha simama na msimamo wao kwa kusema aachiliwe huru na akabidhiwe huduma za matibabu na akubaliwe kuonana na familia yake pasipokuwa na masharti yoyote. Najua mataifa ni mengi baadaye yaliweza kujitoa kutuma misaada katika taifa la Tanzania. Marekani ikasimamisha kutuma misaada Tanzania kwa sababu ya uchafuzi ambao uliweza kushuhudiwa. Wakasema hata sekta ile ambayo Marekani imekuwa ikiunga mkono ya afya hawawezi kutuma hela pale, na ikabidi serikali ya Tanzania itafute mbinu mbadala ya kutengeneza ARVs ambazo zinatoa usaidizi hasa kwa wale ambao wako na ugonjwa wa ukimwi. Canada nayo iliweza kujitoa, wakasema haiwezekani kutuma misaada katika taifa la Tanzania. Taifa lile la Sweden, ukipenda Uswidi, nalo liliweza kusimamisha kutuma misaada katika taifa la Tanzania. Sasa wameanza kulia, na Waziri Mahmoud Thabit ambaye ni wa Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni ameanzisha kufanya mikutano mbalimbali kuhakikisha ya kwamba wamesamehewa ili Tanzania iweze kunufaika na misaada, kwa sababu bunge lile la Ulaya liliweza kusimamisha ufadhili wa milioni 156 ambazo ni euro, lakini ukibadilisha kwa hela za Tanzania ni bilioni 400 ambazo zimeweza kuzuiliwa kutumwa katika taifa la Tanzania. Na sasa wameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba wamezikabidhiwa bilioni 400 ili kutoa usaidizi hasa katika ujenzi wa maendeleo katika taifa la Tanzania. Tutasubiri na sisi tutaweka jicho letu pale kuhakikisha ya kwamba tumejua ni kipi ambacho kinaendelea juu ya meza, ni kipi ambacho kinaendelea chini ya meza, ikiwa watafunguliwa mlango wa misaada ama watanyimwa hadi mwisho. Ombi lako ni lipi? Umoja wa Mataifa wamsamehe Rais Samia Suluhu Hassan na kumkabidhi misaada ama wamnyime? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.